lakini pia tuna gazeti hapa ili wanaita gazeti la udaku. Hili gazeti la udaku, gazeti la Ijumaa. Leo tulikuwa na gazeti la udaku pia. Ya. Gazeti la Ijumaa. Tunasemaje gazeti la Ijumaa? Hii tena ni mambo ya udaku kama ambavyo wanapenda kuita udaku. Wanasema kumekucha. Zuchu na Leivani. Kumekucha Zuchu na Leivani. Sijui kumekucha nini. Nunua nakala ya Nipashe, utakutana na hizi vitu. Watakutana na hizi habari. Lakini hapa tunaona picha kubwa hapa. Kuna picha hapa ya baba wa Diamond na Diamond Platinum. Na hapa nasema kimenuka upya. Kimenuka upya. Baba acharuka kuambiwa Mondi sio mwanae. Unaambiwa kimenuka upya. Kamba na kinanuka kweli kwa sababu unajua unaambiwa wewe unaamini mtoto ni wa kwako. Wa kwako. Alafu mtu hata kama tu hamna maelewano mazuri ila tu unakuwa ndio kwamba mtoto lakini unajua ni mtoto wako lakini baadaye unakuja kuambiwa sio mtoto wako. Hii inakuwa inachanganya kidogo. Kabisa. Inachanganya kwa kweli. Lakini hapa juu pia wanasema exclusive. Rose Ndauka afunguka kuvunjika ndoa yake. Hii ndoa si juzi tu hapa. Juzi tu. Alafu Rose Ndauka nadhani ana mtoto Alifunga ndoa ya Kiislamu na juzi alikuwa na post huko na mtoto wake. Yuko na mtoto wake. Ina maana ndoa imejibu. Afu ikapasuka. Imepasuka tena. Ukitaka undani wa balizi nunua gazeti la Ijumaa. Ijumaa ile hapa Ijumaa halisi kabisa. Leo, upate mahabari yote yani. Tarehe ngapi leo? Leo ni tarehe 4.